MC Daddy. Shh, tulia. Nasikia unaongea sana. Kuna swali moja kubwa na umesa tu. Nahitaji jibu lake. Na kama kuna wakujibu, basi ya jibu na mimi tulie. Hivi dunia inaenda wapi? Sababu watakani za tulishafunga. Haijawahi tokea tangu mwanzo wa dunia hiyo. Haijawahi tokea tangu mwanzo wa dunia hiyo. Kwa historia tulisoma hapa sisi twakozea. Sababu maduka twafungua, hoteli mpaka hata na mavilabu. Kwa hivyo sasa mbona iwe kanisa hadi wa sasa bado hatufungui? Hata ibaki swali, mimi sina lingine. Ibaki kama swali, hapa mimi sina lingine. Naisi kama twasifu shetani wa kuokopa ili janga korona. Naisi kama sisi, oh, tulishakosea Mungu. Acha basi iwe swali, hapa sina lingine. Acha ibaki kama swali, hapa sina lingine. Yo, yo, yo. Swali moja kwako tu. Wakati mkonjo wanaukuwa hospitalini, kwa ni makosa yake nauliza? Sababu sasa naisi ni kama wakonjo wanadhulumiwa hospitali, bila hata kujua wanzio pale nyumbani wanalia. Na wewe mwanafunzi, shika sana ndoto zako, usije kuwa daktari wakati ndoto zako sasema kuwa mwalimu. Usije kuwa mwalimu wakati ndoto zako zasema daktari. Oh, usije kuwa rubani wakati ndoto zako zasema dereva. Na wewe msasi, wewe usimlasimu mtoto asiyoitaka. Usije ukasahau mtoto ni Mungu alileta dunia. Putia moyo mtoto, hata kama ndoto zake zinasema kwa taekwondo. Wetia moyo mtoto, wewe msazi we. Tia moyo mtoto, hata kama ndoto zake zinasema kuwa mkulima. Wewe tia moyo mtoto, wewe msazi yo. Tia moyo mtoto, wewe msazi ye. Tia moyo mtoto we, wewe mzazi. Hawacha basi iwe swali, mimi hapa sina lingine. Ibaki kama swali, hapa mimi sina lingine. Naisi kama twasifu shetani kwa kuokopa ili janga korona. Naisi kama twasifu shetani kwa kuokopa tu ili janga korona. Ona Magufuli sasa anataka kufungua shule. Na sisi Kenya bado tuko kwa changa tu.